Yangu naitwa Lucas Abraham, natokea kitongoji ya Mwenge. Ni mmoja wa kitongoji ambao sisi tuna kikao yetu kila mwisho wa mwezi ya tarehe 6 pale tawi la CCM Ilala. Na sisi kama sisi wa Masai tunapotuona hapa tunatoka sehemu mbalimbali tofauti. Lakini jana tuliposikia leo tuna kikao na mkubwa, na sisi tukachaguliwa viongozi wa kikao hiyo ambao tunafanya kila tarehe 6 tuje kikao hii kwa ajili ya vitendo ambao inaendelea na kitu ambao sio vizuri kwa binadamu yoyote ile. Na naposema sisi tunatoka sehemu mbalimbali. Wamasai wanatoka Tanga, wanatoka Simanjiro, wanatoka Kiteto, wanatoka Moshi, na sisi wote ni jamii moja ambao tunaongea lugha moja. Lakini kila Masai anayotoka mkoa yao ana maadili yao hapa da, na ana kikao yao maalum. Sisi hatuwezi kutoka kikao ya Ilala tukaingilia ya Jumapili ya ambao wao wana kikao. Lakini tunajua tunaongea lugha moja. Kwa sababu hii tuliposikia sisi kazi yetu ni ile ambayo ya ulinzi tunapofanya mjini hapa. Lakini kila Masai sisi tuna mamlaka yetu ambao hamna mtu anayeweza kuingilia. Mfano, Masai akija da hapa, akikaa miaka 2, hana kazi yoyote, analewa, tuna mamlaka kupeleka hata usiku na lori na fimbo 70 kwa sababu ameenda kinyume na sisi. Kingine, Masai yoyote anayekuja hapa da, sisi tuna kikao. Mtu akifiwa sisi hatusiki huku, tunasafirisha, awe mtoto awe mtu mzima. Masai akija hapa da, akiiba atuchangie hata shilingi 100 lindo lake. Akifiwa tunamchangia. Akiibwa na wezi tukathibitisha kwamba sio yeye ndo aliyeharibu kazi yake, tunamuokoa. Kwa sababu hatutaki mahalifu. Sasa sisi tunachoshangaa sisi tunakataa mtu ambaye ameiba lindo lake, hatumuokoi. Sasa tunamuokoa mtu aliyoua, hatumuokoi. Lakini kitu ambacho imetusikitisha sana, tendo la kuitwa Wamasai wauaji, wachinjwaji, alafu ni kitu tofauti na sisi. Na kwa sababu moja mimi nafikiria kwa akili yangu timamu, watu wanasema hivyo kwa sababu sio maadili yetu. Na sio sisi ambao hatujawahi kusikia Masai amechinja, amenyonga, hatunaga maadili hiyo. Na ndio maana tumenuka kwa kitu ya siku moja. Lakini kwa sababu tuliposikia serikali anachukia, na tuko tayari kuunga mkono, kwa maana sisi tuna kikao tofauti. Sisi unapotuona hapa tumechanganyikana. Wamasai wa Arusha wako kama wenyewe. Sisi mimi natoka Simanjiro. Kwa hiyo na sisi Simanjiro tuna tabaka 2. Kuna Simanjiro ya huku Kopa. Na kuna ingine kule ya Trat. Sisi lakini tukikaa kikao moja tukisema tuitane viongozi tungejaa huku, lakini imekuja ghafla. Lakini sisi tarehe 6 tuna kikao yetu. Kama mwenyekiti hapa alipotambulisha James, anaongoza kitongoji 38 hapa da. Na kila kitongoji na mwenyekiti wake. Kwa hiyo siku ya tarehe 6 kila mwenyekiti wa kitongoji anashiriki kikao hiyo. Tuliposikia jana hii kitu tumechukia sana. Maana sisi tunafanya kazi maeneo haya na sisi hatujuani. Sisi tukimwona Masai amefuata nguo za kawaida tunamuuliza kikao yako ya mwisho wa mwezi ni wapi? Akijificha, maana sasa hivi unakuta wa Masai ukimwongelesha Kiswahili, Kimasai anaongea Kiswahili. Ukimwambia unatoka wapi? Ametoka Simanjiro na kuambia ametoka Kiteto. Na ndio maana sasa hivi hiki kitu nayumba hivi. Lakini kwa namna moja au mingine tuko tayari kwa mitindo yoyote ile itambulike huyo Masai ametoka wapi, alio msamini kwenye kasi yake ni nani, kampuni gani, na hapo tunahakiki tunapata maalifu. Kuliko kutunukisha sisi ambao sisi wengine hatujui hata hiyo kitu ina maana gani na ameua kwa sababu gani. Kwa maana sisi tuliposikia ameua Mchina kwa ajili ya milioni 10, Masai maskini sana akiwa na ng'ombe 20 na sani milioni 10 ni hela ndogo sana. Kwa hiyo ni kitu ambao
tuna wasiwasi